Bienvenue sur votre chaîne Radio Dwaf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Salam alaykoum wa rahmatoullahi wa barakatouh. Amade limzi jobbiya, le sarien shahato, silazimisha. Rais wa daula, ya jiharma, le dahoud kouflin, ya jahoutoubiye, ya daula. Ya wambiye, ezajiri, ya wambiye, ezduka ou diatine kam gwabet. Yode chatunga, na hundo tukuf, ni jevan leo, amade na sfanya mahajana, nje, ni mambiye ni, ma honorable député, nambiye, wa komori jimla, rolo van, rolo bonze, ukaya gas harmenzia, ya ustehi, ya sharia, wengia wo marhaba menji, enamna marrenga, ma honorable, ni namna mafanya, umkonsi unu, wabaki ya amani na salama, yezungu dangia rohe bana khair izojwa baba anu shinde skama zitendwa ha faida ya hensi hat sonsipi abokwezo tukufu amzinga rosha bashi leo mwezi mengo miraru ya disamba abo maudu mwezi mengo na mweja abo mfumdaru garjoka ya hawe mfumbili garjoka ya aruma omahandani mzinga rosha bashi nu nimbushire ni muhamema wa khairi na baraka na unon sonti pia rwalo bandu rwalo bonze niombe mungu e dawla hatu idunga ne harme amani no salama mun na ne ze dawla wana nyasi ya kiislam hawo ze dawla wana nyasi sonti pia mizuma tangie kwa ki harma amani na utulivu ne maendeleo ya kwa mbonzi yabo kwezo tukufu arma sabah jashinu lad marashale waze wa undensi ukabaike rija wakati rija tawaliwa shaba kanu wa kanu desa nsinge wa wakahuja hata ukalifu wa tawalifu wa haja shwaze wa hatu wazingara nsi ya hao nsi ya hatu humkwansi wa hao nizitua bia nje mazahayo hata rite jirange ukuru mwakishinu shabaha Shukaro mbemgu, mnyezi mwaja aliye, wa watu na sina sinye zingwa rahimu kama bensu, ya wale zeba jema, waluna muo mnyezi mwaja wanike mri mle, ya rinke sonsi pia, mwiso mwema kama mnyezi mwaja bensu, ya Allahu la nabi husnul khatima. Kwezi wa tukufu, itarekha nsi hatu kari jwa sonsi pia, karanze independansi, rika harmatabu zingi mahame gomine na milina mamine, ya utofia na usiha. Riyishi banu, mara iswedi wa ulawa, na mzima tolu ardare jayi. Ewa nge, wanu wa wakawane kodo iyo. Lazima ruwa eshele. Luwa mbiemu. Nyezi mwaja aliye, ema warathawarinka yanu. Mwaja ala baha maha mengumili na ya alhamdulillah. Luhar muamani. Luhar muamkonti wa zima. Nyezi mwaja aliye zinu, rakiwe marathazinu. Waturi zinkeo wana nwa juhu, wa jujabanu. Nyezi mwa jaliye rike na morisi wane kamwa benzi. Sha kobo vira. Na katu nyezi mwa joritamanu. Wao abeha mandasi wadoro mbadua. Mahala joka ya mnyezi mwa rige harumu amani kamwa benzi. Kwezi watu kufu. Yabo uriya nshi nyoti pia hamsi juwao. Mrongo daru mzivo. Ya handani mrongo keneti. Ya jiri harumali bavula hatu. Wabili mnomba COVID, ya jiri hama dunia kamili. Ya raru, deza jiri, ya kodo iliorisi na ikren. Mokoze tabu zahe kodo hizo pia, ya dunia pia kwa zenshiu. Zono kwa ndaru moko, orupia kwa zenshiu. Shalazima, regedo manazatu, rizigabili, rifanya haini za ufanya. Na leonu mkonsiwa hatu, harumiti hatu. Nyezi mwajalie uke, mkonsiwa amani, mkonsiwa wema. Nyezi mwa jaliye lewe inu wa komori wa lehunu wa jifakhari leza hao. Ike lewe inu watina utale sha zeta mburazi munda raja ranji hao manzi ajayinu. Nyezi mwa jaliye rike wahu wanidiwa
sharti kiwa husu diwe kamizi wakati. Abokwezo wa tukufu, sijaba anu 2016, ngini wanime? Harma voti mbasa yuchinu tipia. Monokezo voti, wakotu kwa ushidana, mwanokani zamana, shaka somaze ahabano ambatuti muka mantesha. Miezi mwanke zamana hii. Rija 2018, rija rifanya sisi, raka ubadili, mabavu ya hee sharia wako fonsi pia rishilia na wakakarazima ribadili. Nungu nzima mfano wakarabaraka. Rija banoka traka ujiwana, ramba wakana rakazi mbamba garoe na mwiti sile. Mge jaranti turna. Kahaini siwa, wajore ngezi mahamina. Sheza kawjiri hindi. Luka shesiwa ulu waka utungu wa nguwararu, harume prebetu warinke daula jeru watunguwe. Sharaba ukaya narkubali. Ngaja narkubali, alhamdulillahi waka amani. Shawako moripia, waja baka atileheli. Onduan kazo zindabu yushulia hamuzi kujwali. Shamoka tinakarumu opposition, wanduwa opposition waka kairiba diliye shariansinu, bangisho ujiru wa ukalewa inu, mnungu votu wa raisi wa hei daula, shaike bafudo mtunguwa wajari mke. Mengeri shika na kwa, ababa hara zilewe inu, imbu nake mungazija, nake mzua, nake mwani, maudu maoreka mnezi mwa bendi. Shade wa inu ye daula duwa mtungu wao, inuambao kwebe tu, inuambao jesu. Na ababa msoma muhulu wa kwezi wa tukufini. Dokari kubani, kwa eturnati ngiyo mzua ani matalani. Nganyama haku umea uhuruma yeti. Shaba nga rumba mgu wa mzuani, ukati wa joja abu wakina ufakhari ukaburarumensi inu, nifanya katha na katha na katha na katha. Sato lukani nilipabi hatuna mnuga, kile heli inu, yoti ya hanyu. Utungulane daula kamili, kwa ule mzuani, kwa mga zidewa mwali. Ika ula mga zida hulao noru, ulosu hida hulao sato. Cha wakumorpia doa utungua. Na woka ujabu joweshele edawla pi. Abo lewe yunga raminiwa. Kahaini mulo mzua ni ulo mwani. Ulo nafikira za ukaraisi. Lazima tuweze fatiha atuiti muka mantasha. Shayashele ukayama. Ikangwa mzua mzua ni na wangali wa mvoti. Lazima kena ambuhiho ya fanyi siyasa. Ya woka ulo ya kreye ya mbea zalise mwambao upatriotismu. Wakoli. Ya woka lewe na mwanzo kiraisi lazima ki wakoli. Haka kamali kamgazida kamduani kuna ufote wanu angazida baki. Chada zima ufote wanu edawla pia. Mbonga kiyonu gora tangani haso tipia raifaya 2018. Rija. Rija nziani rifaya 2019. Wakomori. Wamzungua. Ambechuli marahaba. Bitele ambechuli marahaba ukaya. Gamdantende zamani badingu. Shamni himilia ranjosku ya tejaura baha alhamdulillah. Haini nifanyao. Gamjifahari ka emana nasifanya. Na umani himilia walo amani. Sharija reish euramba kenet reish covid bonke izopia zitsisi la rura kaza faniki shaba hakati uja ka risomu ka covid na mari mzuru na mari mfarif ola haja le 19 e gaba doja 20 au 22 23 24 kartu jua ndezi mbu ache de uchu izo la musis doka rijua ka ilago manarangwa ni mnezi mungu na mari mfarif amara saya watu kufuwa kumori kama mbesho li marahaba menji. Mbesho li marahaba kwezi. Rantuwa nwadi ni mufti nga uyao. Rantuwa nwa mila na hata amara sali nga uyao. Rantuwa nwa ritanga njiha. Kaa, COVID, niti nungu ya umbana. Na ritanga njiha eri wane nungu wane unu. Yezi mwa jandi ya eri wane nungu. Nga zambisha uka ya harumanti kume, harumu Afrika wa shida wadano wadeu wa gasime nungu mati nti. Mbuki narishukure mnyezi mungu ya jazulie kama zingu wane. Ebanga ba hai nuriza garendelea harume mendelea ilile wainu rengo huwa hat wanajua huja wajifahari warongo ura wino kale wainu ruwahensize tatibu za maisha wengari jarfanya pra mendeleo rende pari rende rungu mapesa sa jazi wane covid sa madama ba hai nwe covid sari rati ngoni eka mwa wente nga mwunawe jiritse maudu keja mwaka wadu taze masi mchidohara eka mwishawe za jiro mahalani. Sama zali kasari la ningoni abanga rendele yao. Rijal fanya dialog. Sipara, wanama, wae, sepati politiki. Walu harume pouvoir, wae opposition. Nga kwa haja, nga watu uja. Yo, lehani. Yesu sen civil waja. Rijal kwa li. Rajalie maslaha.
ya hensi ya leo na mbamu wege rishiliana mkosi rifanya referendum zivote zifanyiha aboli jarika ufanyi dialogue urangalie inuambao etape suivante yani rifanya vote 2019 yoma ndama amitani abo 2024 kato rifanya vote rivote ba depute 2020 abo 2025 kato rubiri vote ba depute wa satele bahi rangalize tatibu zivote zivire amani na utulivu ilirishi ndedeha maendeleo ilio angwa lobo ndetza hawa tuwa saibie waoneka narendo mahala nuhula baga mo amani kabati matahabu mge yodi ya duro yafanya apre dialogu yyo waka teksi zinchi hala dumuzi futewa zili hala samle eza saga togu ja harmaye esesyon ya ya avril ya muhimu doka garomba mungu ze fote joka uka 2024 ne joka uka 2025 zibira amani kamuwa lezi mwabeni kweza watukufu Ukaya le 26 mai 2002 va président. Le 26 mai 2006 va faire investir au président Sartre. Le 26 mai 2011 président Sartre va faire investir. Le 26 mai 2016, le 26 mai 2019, Rambo Bongo Kamwa Benze, le 26 mai 2024 va faire investir au président. Yonema ya la Murizingare. Aka kasi tizinji mokoa hana usiku dzima wakufanya ya investuria hapo wakati enema mnyezi mwari kaunya one sao kaya ngari fura nao ngarau kio ngara tabisa alhamdulillah gasar menje lazim mngia mungu mungu kamwa bende le 26 mai 2024 ikelo usiku joka hanse president meni joka voto katiyo tena kamwa yabokozo tukufu abano kombili de maendeleo ni amani Zono kumbili kukoso dungano. Kabati nzi maiko kiri batinu mananyiri. Kabana doka amani kakabati maendeleo. Wala kabana doka maendeleo kakabati amani. Wegele adimani mbo izote zingare. Shia kwezo watukufu. Nzi inunga sinanema ala adimuri shukuri. Mze wangu, Prez Abdulaziz. Rikaru mashuli. Amba hewe. Na mnuzi senti ngabi. Mdua kamba kama mashuli bala fulani. Onrojo heshiwi janar kama weni ritimizi ziwizili namnambe enzi okufanya zungu hizo namnambe enzi okama kale ruwa kamu ya fariki ngabo za zidi onrojo tibo zendo honze wajasubani mga ya fanya hasi onrojo kenzi wafanye maikila ezo ntingabi mwezo maulida hauze daira mwa kutangani mge yone manku yone nanku ya henzi ya hatu kwezo kenzi Ya baliwa ni nungundaru, londwa siyasa, nungundwa dini, nungundwa milanyanzi. Mgela zima umkonto karikewa zima, rihunde nzia ikofa iye nzi leo na maudu kububira. Gatufura na kuza kufu. Nitamendabu. Nitamendabu, kanu kwa tufura na muuna fiki. Haunua milana unrabu. Mahalatiyo kumdu tokadane mnumshe no wana, otofura na randima. Kadhalika unaba hainu. Kabati mru, mgazija ukabakati na ruu waduza hezu wani. Haukati na nduza hezu maore. Haukati na nduza hezu madu. Ani siha maandu ufami nzima. Abuho vurana katika tabu. Sa lewenu karu vurana amade ramila na risaze wa Tanzania. Litije vurana, renderu hunda na harumu mashuhuli. Tedo huniko mwono haro nako mwai. Ingari kuharumu mashuhuli ya dezo tipi. Litije vurani. Ronanzara ngene foto urambia utrawe. Jauka ujaure edabu kwa mashuhuli. Mageba nonudo saza wa Tanzania. Wagi onfura nonupia. Rekara anzara kanga rijadika wana wa Tanzania. Da alamara kula ni marre vurtani. Yode daira. Yode wafati mwana hafadhi. Iyo ne mashuhuli. Lazima mahala uro unane. Baki yyo neema ya ladimu lizingaro. Hakayo da kawa hantie amani ya hinti hatu. Mge kwezo tukufu. Mpande uo. Sonti pia. Hai ni mwingine zamani. Ngezi waje aleshi le wasi. Upande wa hayankiba kwezi watukufu omwa ziwizili na kunona da 2006 e bakundi hani. Waje watoa harmanzi za mbao pema. Mwe avance. Rezi wa harma pia za mbaperi pei a revenu intermediaire. Yani abato da jatin wa reza hajumba. Namkemakini wako ndo kwa mahindi ndo fanya ngoi. Wala kafarimba. Shawaono kaya izo mafanya kwa komori
ganyoka mlaro pande unu mheran ya boka ore encourage kala mari ndide garu bam kam gaben ha au kayam do kabo kamugula wayi hajar mam tuni roji sino karien tionku tudokana da mowenj ha atindizo ha ridunga na katio na ntibo kozonku hanasi ngwa na da mowenj warenge independence hali hanasi notinga na hatima rikau yo banga mangia baka shida basuli kamwalet mangi rende we paris rija tjer khofani difanya hazi ngantole wenu soti pia imbarnge funfu harma mawdu hansi hamad na hamba wana hatu kan kwa zamani ngadam bisau karinga boga sharma tsi ah harili gashingi changa mambe nuko za tukufu legashi ngoti utajiri au kanya bizo ngabonse kuko jo kangizo bigundi nungwa una legashi ngabondo wajali kuhanga shlaha wango zinachojiwana Mwenye bali utajiri sidele gashi, utajiri duwa na damu. Wakubali, ukamua unadhamana, unantia hao, ngelazimua lengezo wanakumeti hao. Kono utajia huku. Ya mwendo ukawa wanahaku, lewe inu uri wasomese. Lewe waka inaitoni hao kwa uharumanti, wako wajauzisiwe mahalazi wende, shami nezimura waveha, ya mwela zima warengezo manasa hao. Nezimu wajalie, legashi hilo, wakatili chohuja, ikenga ruhuza hao na pesa to banki, ikea hese ni rasuza hao, shale weinu, le dima, no ulozi, ne matembe zigado ulitosha kwezo watumufu. Haba hao nga sile mbua mbapembe wa $1,500 per person. Sisi, majirani wanu kwa tuasuri hawa. Mbuka hudu kanga sarumenzi enje, manabula hali gashia galjaji. Hudu kazi inwe karimini, ikale hende rulowa. Leo rifanye zafanya gadosh na waswili. Maudu le gashile hija, yuhamba bonus. Ije, irulisho huwane kamizu wabenzi. Mungo pande uo, wafanya hazizi nchinga, mzijuwa mziono, harumale bima, harumolozi, harumetri humi za nzendi. Yesirikari nga fanya zafanya, tamnezi mwadalie, rishide waswila, minga mchukurio, uwa limaji. Huswani mashabadi, huswani harumaze adondo wakana baraka. Wanjia harumaze hazi hizo. Hau kweli mwasifanyawu. Anarka mamba jinsi na hii kazi. Hamba hadisi yao huko. Mimu sosha na doka shandani. Bala unu halendo mbe mtambuzi. Habo mbra lapiziwa. Kamro mbe mloza huu lapiziwa. Kawe mtambi huu lapiziwa. Na izode ze hazi. Zilio harumbe nulia kamili za toa utajiri. Dizahati hizi. Hakana mbuto kawajatebe hunu. Yabo nge suiri kawajona bayungi aje. Lime na jokuti. Yabo nge suiri kawajarma amani. Lime na jokuti. Mbagele wa inu, upande huo, nga mshukurio husodo na nyasi mfaraza, walisaidi ya nono harume domeni hiyo, gardo wa suri kapukabete. Ema na nyabo domenje, ema na nyabo demaji, nga sohazi ni nga mzio dao. Izo kweli nga bali delistaji. Baleka nga bali delistaji, abomu njengu huo, ema na bali delistaji. Lafu, wabu mnanisesu hiyo, kabala Mwana nyuho, sita, deulona, yesonele, kivani manazi, destalizin, sambayi, amutakabesha tome. Eza tungayi, sabakuda shukuri. Ambaje, sabakuda shukuri. Mokori ya shibamu, rikaura majaliko habushi, izoka jamila sharona. Mwaka ula, itanda ya hata funguni, enda haruma mashuri, hemindu, hata makaribira kitakaya. Bahiba ni mahali destalizinu, nyezi mkumu la uzioni, mshukuriye. Babu manabalu dele staja, babu mwenji. Mungu padu okwezi wa tukufu, na mkemakini, nanga sumziani, gadu wasili heze gwezahani, shakadu wasili kale nuri, tsanga nyasho mtipia, mdongoza wanahani wafanyo hazi soneleki, kawarenti wa tulu dariki bu mwenji. Mwafanyo hazi mwiliwa, atijaibe hata anga, hende haku babayi nenda hezi mwenji, ukina ukiri mba ukarabara. Na mwelezo wana, haka esoneleke tila mzungu, wa wakomori, kabati mzungu yako. Bagele wa inuke nabo dele stage awe manawo fanyaziyo katufanya hazi lazim bage natsanga nyedi ndo manayo upande wa hemaji ngwa hebenza wajana min almai kula shay hay ya upande wo ga bonawo za za ndatani ga tuwa sulika ngwa benze upande wa hemwenje de maji nga sunziani ngwa hebenza zenzia ekale winu de zenzia ekale webe ze bahari haudu hawani mjezi ngwa za fanyasi siwa
Mungaba lewe ni kwezi na lewe ka eswanto zine, na zonjo kaba ke mdutuwa mba wakao circulation de personnes et de biens. Mungana tola ba mwendo mwari, yo 40 kilometre, la fanyama ba mwendo mwishini 100 kilometre ou 200 kilometre. Nous sommes d'accord. Pourquoi kutujo skujo henda, kutujo skujo reche. Mwenge, esi asayori tanziani, na ima patone watu mwar saidi yao, ya ukalewe inu, Nzuani na mali ya jauze maingwa ya unu ya rige nzuani. Maudu mbafanya hazi nzuani ya rigeyo hae. Mbreda na luma na maore ya rigeyo. Zono mbotu shida zimkine kami nzuwa bende. Kadonge na rizom ziani ya zowa sui. Ya bo pande wote na ngabo zenzia mwanao zafanyo. Harmima sawo mararu alhamdulillah. Zenzaza nisa. Ngabo za yudurewa. Ngabo zoni gula hala ya mwarenze. Opadu hao mwenje. Lewe nuri jambambare ni filabu. Haprobleme ya klima ajiri, mwenye karifanya mwenji. Fubuni, mtuja ula mwenji wa hidini, rieneri, litsami ya wa litsami huli, mwenji wawe, la mwenji wawe. Ndi litsami ya fubuni, ribuwa wa litsami huli, hata itunzu, tena dokafa yu mwenji uwa. Wamoja usaidi yele wa inu, wanduwa kira mwenji mrahafu, wanduwa evite mnumakade mnubenyo ya klima. Mwenge gaso ziani, Kato wa sule kama wabenzi. Abo kwezi watukufu. Amdoka razi. Ni beshele marahaba. Wana nilas ma partenere. Waka upande wa hii diplomasi. Alhamdulillah. Renda bahanu mbari shili wawo. Na weza bakinasi. Ufanye karne kwa wabiru nchidu nisiku. Shili wawo. Maharada wa ngaruna nao ni ma partenere wa hatu. Nga utayari warisaidie. Tamisha ukalewe inu. Nyezi mbuji ala mahani kama gabenze, ikeri renge ye presidansi ya Indo African kama gabenze. Kabo kezo atukufu. Efati hati doka renge presidansi. Efati hando kakari renge ye komori nji harbe tarikha Afrika. Kakifanya kada na kada. Amunami ima minji ilo harma Afrika pi. Lewa hino kari nge presidansi hiyo nganzao, okatiri doka mike maranyasi. Yande ukalabo abantu mfanye ndizo mafanya na mjozi tabuzi ya Afrika kale wenu de amam kale wenu de nugu ya shaula kadha na kadha na kadha okay you have to do kanyam boga mguje wasulisha shambezi majalie le wenu zaza bana hizo shinderi zingare ina mna ladimu de shinderi waswili yabo lokatse na ri rambiwa na hatu kama rahaba menji ila daroni za ujuzi Cameroon Naromba mbuka ya Côte d'Ivoire kwa kufanya plus. Wakamorisi tena waro ni salada. Wanya romba mbuka mbuka benze. Ezitao zike salada za unisa o shababi wa hatu. Tindoka wake arma antropreneria bahi. Shale yonu panduwa esporu ke waone sensi ya hatu. Naruwa mshiru marahaba. Nizi mwa jandie wa shini wa swili. Yabo honorable, tre honorable. Marahaba menji. Ma honorable marahaba menji. Kaya le projet de loi gardao ngamshinda nao haku sha iyo de kweli sina samdo funya matomu voti abanga mba kuhara mba bia sha lazima mshindani na mshindani vile za lazim abata nini banyo yufanya proposition de loi nza mbri nkarijija lija lishendele wake izora kaufanya harumaye seswe inu joka uiba yale wei yabo seswe joka uja avril Dohangalia haraka, eza fanyuaru mashesu ni wako, gazdakiri, enamu narito chinda jemzi rektifi. Eka mbibu. Nerezi ziwa jalie, amale rahama, eka nalu wa studio harumaze voti, za 2024 na 2025, zibire haamani, zibire namna wako edu ni akamili, gojo kubani, kaze voti zibiri, kamaro kabatavu, mkirazi, watukufu, ni mshile marahaba, wananyeshi na juhishi, ni mapulisi. Mungu wa fanyu hazi mkumu. Kato narudumuli yao, mwanao, transition ya taba hako mwazia mashuhuli. Nishatunga mwaro hao, hende mashuhuli ni ndo kango chuo, kakunanda nziani utabishiwa. Walanga wangoto ulala, hasutabule ziko iso. Nade majeshi ni mapolisi. Ok, na mwabishu marahaba, ni mtaini batu kwa shi marahaba, nyezi mwaja aliye dhamana hino, wa shilewe zingare, nyezi mwaja walibenu kwa mwabenze, ya buha marasaya, maha muhima wa khiri kwa mwabenze, Nadaraka, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oublie pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.